السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na story yetu bado ile ya Kiislamu kuhusu kuelimisha ndugu zetu zaidi. Ningependa leo mwapangia yapi mapya kuhusu Eid al-Mubarak. Alhamdulillah min al-faizin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina langu ni Ustadh Hussein Ibrahim. Yes. Na mimi ndugu zangu ni nasaidiana na ustadhi wetu juu ya kufundisha ndugu zetu wa Uislamu Qur'ani na wanafunzi wa macho. Kuna changamoto mingi sana tunapata lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza Ramadhani salama salimini. Amen. Na ukiangalia ndugu yangu Muislamu watu wengi sana walikuwa wanapenda sana kwa mambo ya kuingia msikitini kufanya ibada wengine wanasoma Qur'an wengine wanaleta dhikri mambo mema tunafanya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini ukiangalia sasa msikiti sasa imekuwa ni safu mbili safu tatu msikiti mingi. Watu wamekimbia msikiti tena wamesahau kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu ni hii dunia ni kamba ni changamoto kubwa sisi kwetu. Maana yake tunatukamba tunaiabudu dunia. Dunia inatupeleka mbele. Mtu anakuambia bwana mimi naenda kazini, kazini tu unaweza kuswali. Mtu anakuambia mimi naenda sehemu fulani, mtu anakimbia wapi anakimbia wapi lakini haiki Mwenyezi Mungu mbele. Aingi msikitini, msikitini ndo amesahau ndo bye bye. Na ilikuwa mwezi wa Ramadhani tunajaza msikiti. Lakini imekuwa sisi tumekuwa ni changamoto kubwa msikiti ni kama sasa sisi tumeugura. Katika Qur'ani inatuambia inna qaumi takada hadha Qur'ana mahjura. Yaani hii kaumu yetu sisi tu hii Qur'ani tumeigura ndugu zangu wa Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambia hivyo maana alijua hii kaumu yetu sisi ni wavivu. Na sisi ni kupata elimu inakuwa yani ni mpaka mtu apate yani yeye mwenyewe lazimishwa masukumwe. Na elimu atakana sisi ndio tutafute sasa elimu tutafute sisi ndugu zangu. Ni muhimu sana sisi kitu tunatafuta elimu unasema elimu na 80 unapata hata imamu namuuliza. Ya imamu hebu niangalie swala zangu mimi kweli na swali vizuri. Unaweza kumpata imamu? Kuna siku watu walimpata imamu kumuuliza imamu. Niangalie swala zangu mimi na swali vizuri kwa swali mbele yake kwa muonyesha. Imamu yote tukamfuata. Hakuna mtu ashawahi kumfuata. Lakini kuna siku moja Mtume Muhammad SAW amekaa msikitini ukaingia sahaba mmoja akaingia akawa na swali sunna. Alipokuwa na swali akaswali akaswali raka mbili alipomaliza Mtume Muhammad SAW akamuita. Alipomuita akamwambia wewe nenda kaswali tena. Yule jamaa akashtuka sana yule sahaba akasema la mbona Mtume Muhammad SAW ananiambia nikaswali tena. Unaona akaenda yeye akaenda na kaswali tena. Akamaliza raka ya pili aliporudi tena kwake akamwambia Rasulullah nimerudi tena mimi nataka kwenda akamwambia bado nenda kaswali tena. Akashtuka sana ya tatu swala ya tatu aliporudi akasema mimi sasa mimi siwezi. Hii ndio mwisho swala ya tatu nimeswali ndio mimi sijui kuswali namna hii zaidi ya mimi siwezi kuswali zaidi ya akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu namna hii. Baada kumjibu namna hiyo Mtume sasa akamwambia vile unavyoswali sivyo. Ungekuwa umekufa kama unaswali namna hii na malakul maut akaja akachukua roho yako kama bado unaswali hivi basi wewe ungekuwa huko katika ndani ya moto wa jahannam. Yule jamaa alishtuka sana kama ya Rasulullah nifundishe namna ya kuswali. Basi aliambiwa kiswali kuna namna ya wewe unatulia. Kwanza unapiga takbiratul ihram. Imam ni muhimu imam akosha piga takbiratul ihram ila Allahu akbar ya kwanza ile ndio muhimu wewe na yeye pale. Ina thawabu muhimu sana ndugu zangu wa Uislamu. Tunasemekana tuingieni msikitini mapema kabla ya swala. Kabla dakika 15 ushaingia tayari msikitini na unaangalia time kama uko na saa unaangalia time. Dakika 15 unakimbia msikitini unaswali. Unaona ndugu zangu ni sasa hii Ramadhani ilipokuwa tumemaliza salama salimi siku ujanja wetu ni tawfiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ningeomba kusema Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hulul uqdata min lisani yafqahu qawli. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Mtume wakati wa salamu alikuwa amejiliwa na yule malaika aliyejiliwa na Jibril. Akamuuliza kuna malaika anashuka au malaika tena anaogopa ni malaika gani anashuka Jibril akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi sijui ni malaika gani anashuka. Mtume akamwambia malaika hajawahi kushuka. Ngoja tumsikie anasema nini. Malaika aliposhuka akamuuliza Jibril. Mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam je, anataka kuwa mfalme. Yaani awe ni malik awe mfalme alafu awe ni malik. Ushaelewa? Malik yani awe mfalme alafu awe ni malaika. Unaona? Awe tu mtu tu kama Abdullah awe Abdullah mje wa Mwenyezi Mungu mtu wa kawaida tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nataka kuwa Abdullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama Jibril alayhi salam malaika ambaye mwenye kumpelekea message. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha Qur'an.
ambao Qur'ani ilishuka katika mwezi wa Ramadhani iliyopita ndugu zangu Muislamu. Ilikuwa maswahaba walikuwa kiomba kabla miezi sita miezi mitatu. Ikifika Rajab wanasema ya Rabbi balighna Ramadhan. Mwenyezi Mungu tufikishe Ramadhan. Walikuwa nalio natoa machozi. Na Ramadhani ndio hisi umetuenda bye bye na pia misikiti si ndio bye bye tumeisahau ndugu zangu. Kwa nini tunafanya hivyo? Ramadhani ni kama mazoezi Mwenyezi Mungu ametupatia tu tunafanya. Tuwe tunamkumbuka yeye lakini tunaisahau baada ya Ramadhani. Watu wanashuhudi katika yale na mambo ya kawaida. Mtu kama anakula miraa, mtu kama anafanya mambo yake anarudi kwa mambo ya kawaida. Ndugu zangu, rudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesho kuna hisabu, kuna mizani, na kuna jahannam, na kuna janna. Yote lazima al-jannatu al-haqq, an-naru al-haqq. Kila kitu al-mizanu al-haqq, kila kitu ni haki ukweli itakuwa kwa ndugu zangu. Alafu unaoneleaje kidogo na kuuliza swali ndugu. Ndio ndugu yangu. Unaoneleaje hao wenye kufanya ndoa kwa wakati wa Ramadhani? Alafu kuna madada zetu ambao wakati wa Ramadhani wamejistiri sana lakini kwa sahi Ramadhani imeisha wataanza kuvaa nguo za maajabu. Unaweza waambia nini ndugu zetu kama hao? Hao ningewaambia hiyo ndoa haisi wala hiyo ndoa haikubaliki kuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni kama maasi tu wanafanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haiwezekani wewe uchukue na mwanamke contract useme kwa unakana miezi miwili mitatu alafu unamwacha. Mwanamke ukimuoa na unamuoa kabisa usipende kuacha mwanamke ama kumtaliki. Ama unamtaliki sababu ya contract na hiyo hakuna, ni ndoa ya contract hakuna katika Uislamu. Hiyo ni maasi wanafanya na kesho watakwenda kupata hisabu ya Allah yaumul qiyama. Mimi sina kuhusiwa kuhukumu mtu lakini Mwenyezi Mungu anatuambia mwenye kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala basi yeye ujue atakuwa katika wenye kuhasirika. Mimi sina mengi, ni aya Mwenyezi Mungu ndiye anatuambia ndugu yangu Muislamu, na lazima tusome Qur'an. Qur'an ni fard, lazima tuisome, tusikimbie ndugu zangu. Tumevukimbia pia msikiti, turudini katika msikiti na tujaze msikiti katika suratul fajri. Suratul fajri ikuwe kama vile suratul juma. Suratul fajri ikuwe kama suratul juma ijae ndugu zangu. Ndio kuna huyo Muisraeli alimwambia Mpalestina mmoja alimwambia nyinyi mkiujaza msikiti salatul fajri muujaze kama vile mnavyojaza Ijumaa basi sisi tutachukua hii dunia nzima itakuwa ni Uislamu. Lakini sisi tunalala fajri na usiku mzima tunalala. Mwenyezi Mungu anashuka katika saba samawati saa 8 usiku saa 9 anauliza nani mwenye shida nimsaidie, nani ni mgonjwa nimtibie ugonjwa wake, nani ana shida nimpatie, nani yataka nimpe, nani yataka pesa fulani nimsaidie, nani yataka janna nimpatie jannatul firdaus, nani yataka vitu nimpe. Lakini leo sisi tunalala. Ulikuwa usiku mzuri, ulikuwa tumeamka tunatafuta Lailatul Qadri. Lakini ndio wewe umetupita hata tujaribuni masiko na yokuja ndugu zangu wa Uislamu. Tujaribuni situeni wavivu na madada zetu ndugu zangu, ngopeni Mungu. Istirini msitembee uchi ndugu zangu, kwa Ramadhani imetoka. Wewe basi utatembea na suruali peke yake na mini skirt basi. Najua umevaa buibui lakini unajua Mungu anakuona. Popote utakapo Mwenyezi Mungu sifikiri hakuoni wakuona meka paka malaika. Wakati unakaa uchi malaika na kafando na yeye anakuandikia dhambi. Unaona, na ukivaa zile buibui zako kirejea katika ile hali yako kawaida, malaika ndo narudi na yeye juu mabega, lakini bado unajua wako raqib na atid. Wamekaa katika mabega malaika wili wanaandika kile kitu unachofanya. Ukifika miaka 18 tu malaika tayari amekuja kwa mabega yako ndugu yangu Muislamu. Muogopeni Allah ndugu zetu, muogopeni Allah mama zetu. Msitembee uchi ndugu zangu, kaeni na kujistiri. Na Mwenyezi Mungu anasema khairukum, mbora wenu yule mwenye kujistiri paka ni vitanga vyake vya mikono, mpaka miguu isipokuwa macho. Hata ikiwezekana pia uso unaweza jistiri ukabakisha macho peke yake dada zetu. Usikae uchi kabisa, wale msikubali hata uso pia mtu akuone. Maanake uso ndo mtu pia anakuwa nao mzuri. Maanake hata kama utakwenda kwa wabibi kwanza usitangalia uso kwanza, mbona utaangalia miguu? Lazima utaangalia uso kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu, uso pia ni kitu kinavutia mwanamume. Kama wewe ni mke wa mtu, vaa ile iqab. Vaa ninja, sio inaita ninja maiqab, vaa iqab ama ninja. Macho tu yanaonekana ndugu zangu, kujistiri ni kitu muhimu sana ndugu zangu. Sijui kama kuna swali lolote unaweza kuniuliza tena ustaz. Liko bado ndugu yangu nakuuliza. Alafu kwa sasa tena sasa hilo kuna hilo sunna tul sita ambao watu wanafunga. Hiyo nayo ina faida gani kwa Waislamu? Hiyo tumeanza leo ndugu zangu, lakini nimeshangaa nimeona hii Eid imekuwa ni mbili. Kuna wajana walioswali jana, kuna walioswali leo ndugu zangu. Hiyo inachanganya watu sana pia kidogo. Unaona vipi upande wako wewe? Hiyo upande wako ilikuwa ni muhimu, ilikuwa jana ndio ilikuwa watu waswali Eid. Sababu Mtume Muhammad alitoa katika Qur'ani ayyaman ma'dudat, yani masiku machache 29 ama 30. Kwa hivyo hiyo kalenda ilikuwa ni ya 29, ni mwezi mfupi huo. 29 days only. Sasa sisi tumeilazimisha inakuwa ni 30 na haifai Uislamu. Kufunga wakati wa Eid ni kama pia sasa sisi tunashindana na
tunashindana na Allah maana siku yake Eid Allah ameweka nyinyi mnafanya mnafunga. Unaona ndugu zangu ndio si mbaya lakini mlikuwa mfunge baada ya Eid. Sasa leo ndugu yangu hapo unafunga baada ya Eid maana mtakuwa mnadai wa moja kama unaona unadai wa moja sawa lakini 29 pia ni sawa Mungu alisema ayaman maududa. Unaona ni yani masiku machache. Qur'an yani Ramadhani ni masiku machache ndio huo mwezi uliteremshwa Qur'an ndani yake alladhi unzila fil Qur'an wa hudan. Lakini sisi tunadharau hiyo mwezi wa Ramadhani umeshika Qur'an ndio Qur'an ndio tumeigura tumesahau tafadhali turudini katika hali yetu kawaida kama ilivyokuwa kwa mwezi wa Ramadhani na tuijaze misikiti vile ilivyokuwa kwa ndugu zangu wa Uislamu. Unaona? Na unaonaje katika hilo maraki Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an kutiba alaikumus siyama kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndiyo anayofuatiza sahihi ama watu wanafuata siasa pingine sahihi kwenye dini ya Mwenyezi Mungu? Dini ya Mwenyezi Mungu sahihi inafuata siasa ndani na mtu anatafuta sababu siasa ili apate faida katika manufaa yake mwenyewe lakini haizi kusema kuwa anaongea mambo ya dini ya haki ya kusema hivi na hivi. Unaona ile kwanza yasema kufunga inafanya mtu anakuwa mcha Mungu tatakun ili tuache tuwe wacha Mungu. Maana yake tatakun kwanza tuwe wacha Mungu. Unaona hiyo ndio kitu very important ya Ramadhani imeletwa tufunge. Na hii sita ningependa pia yule mtu ambaye hajafunga afunge ndugu yangu Muislamu. Ni muhimu sana hii sita Ramadhani tunaisindikiza na sita. Ni mzuri sana. Alafu baada ya sita tena unaweza kufunga ile Jumatano, Jumatatu na Alhamisi. Unaona siku nyeupe zile Jumatatu na Alhamisi ni muhimu sana kufunga. Lakini sisi tunadharau saumu maana yake huko katika pepo kuna Rayyan, kuna pepo inaitwa Rayyan, Jannatul Rayyan. Hiyo janna haingii yule mtu aingile mtu aliyemfungaji. Eh? Unaona ndugu yangu, yani hiyo janna ni special kwa wenye kufunga tu. Mtu anafunga Alhamisi na Jumatatu, Ramadhani ikifika anaona kwa serious kabisa. Unaona sita ikifika pia anafunga yote sita. Anasindikiza Ramadhani yake na sita. Unaona? Hao ndio katika mambo ya khairi tutakana tushindane katika mambo ya khairi. Si tushindane katika mambo kufanya dhambi, kufanya maasi, yani naitake Mwenyezi Mungu anakuambia, "Wala ta'awanu bil birri wat taqwa." Unaona? Anakuambia, "Ta'awanu bil birri wat taqwa wala ta'awanu bil ithmi wal udwan." Wal udwan anakuambia shindanieni katika mambo yani saidieni katika mambo ya khairi. Mshindane katika mambo ya khairi. Si mshindane katika mambo ya dhambi. Unaona? Udwan mambo ya dhambi, mambo ya maasi ndugu zangu wa Islam lazima tubadilike. Badilisha hiyo achi tu uangalie maisha yatakuwa vipi atabadilike kwako. Sasa Mwenyezi Mungu alitupa hope alisema, Mwenyezi Mungu alitupa alisema wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mungu alisema mwenye kumcha Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atamjalia mambo yake kwa mapenzi. Wayarzuku min haythu la tahsib na tamruzuku kwa yeye mambo yeye hakujua ameruzukiwa na Mungu atampa riziki bila kujua. Unaona ndugu yangu, lakini sisi leo tumemwangalia shetani ametubudu katika nafsi zetu. Sasa ibilisi amefunguliwa sasa hujua anazunguka nasikia raha sana. Ibilisi sasa anapoteza ndugu zetu. Unaona na yeye sasa anamwambia tajiri usitoe. Usitoe kwa njia lakini Mwenyezi Mungu anakuambia wa hadha maajira yani wenye kutoa wana ujira mkubwa kabisa mbele Allah. Wenye kutoa shilingi yake sababu ya kuipeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Unaona ndugu yangu Muislamu, ukitoa pengine misafu, utoe juzuu pia na katika misikiti, unaona? Upiane hata kama ni chakula, hata kama ni kitu gani, bora kitu chochote tu. Unaona ndugu yangu Muislamu, lakini sasa sisi tumekimbilia dunia, tumeshaweka kesho akhera. Na kesho akhera kuna mizani, kuna sirat. Njia hiyo ambayo mbemba yake inashinda tele uzi sirat. Unaona hiyo sirat. Unaoneleaje hawa dada zetu pengine ambao walizaliwa kwenye Uislamu ama Wakristo wameshikana urafiki na baadaye wameanza kufanya hiyo kazi ya kujiuza mwili yao. Sasa nyingine pengine mnaweza sasa nyingine mko na pengine kama project ya kuwatembelea kuwapatia darasa kule kujaribu kuelimisha kama watarudi kwa Mwenyezi Mungu wao wanawake warembo wao wanawake wema ama huwa mnaoangalia vipi? Inabidi sometimes tunawatembelea tunawapatia darasa kidogo lakini wana inabidi wanatusikiza kidogo baadaye wanasema kwa hawana kazi wanataka pia serikali wasaidie kwa upande mwingine wape project zao wafanye. Unaona wengine hawana watoto wengine ni mtu haizi kulipa nyumba inabidi mtu anakueleza kila mtu shida yake lakini unamwambia basi sivyo lakini ukirudi kwa Allah Mungu amekupromise umeona ukimcha Mwenyezi Mungu Mungu atakujalia mambo yako atakuwa mepesi kwa nini usirudi kwa Allah tuliwaambia lakini wakatuambia tutarudi kwa Mungu tutaomba tukaambia nyinyi rudini kwa Mungu gopia ni Mungu mpaka lini mtafanya maasi haya mpaka lini mtakuwa mnamuasi Mungu nyinyi mpaka lini mpaka yomul qiyama jua litoke maghrib liende mashriq maana yake jua likitoka maghrib likaenda mashriq kujua kuna toba tena ndugu yangu muislamu kweli ndugu yangu muislamu gopeni Allah maana yake msingoje mpaka kiyama maana yake ujue wale waliozikwa wapo makarne makarne ndani ya makaburi na tujui sasa hii wao katika wako katika riwadhu min riwadhu bil janna au katika kufaru min kufaru min an-nar. Unaona ndugu yangu muislamu kuna watu walitoa mali zao nyingi sababu kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna Suhail bin Rum kama ambaye sahaba Suhail bin Rum ndugu yangu muislamu yeye alikuwa kuni mrume
Na alichukuliwa wakati huo Warumi wanapigana na Waislamu, alichukuliwa akasaidiwa akiwa mtoto akapelekwa paka Maka. Akakaa kule na mfanyabiashara, akakaa na mfanyabiashara, mfanyabiashara akampa ile mali akamwambia tugawanye ibali kwa vile wewe umefanya nini biashara, wacha uwe mshirika wangu sasa. Akawa mshirika wa yule jamaa, yule bosi wake, akawa ana pesa nyingi sana kama yule bosi. Baada kuwa na pesa nyingi sana hapo Maka, akawa amekaa akasikia sasa watu wanakwenda hijra Madina. Mtume wa salamu amekaa miaka 13 Mecca, anakwenda kukaa miaka 10 mengine na malizia wapi Madina sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada yeye kuelekea, baada Mtume wa salamu kuelekea kwa Madina akapata fununu kwa watu anaanza kwenda. Yeye akasema akawa sana anataka kuondoka, na alikuwa ni mzuri wa kutumia mishale hino. Crossbow, kama unajua mishale ni mzuri wa kurusha crossbow, na anajua pia kutumia panga. Watu wa zamani hizo ndio zilikuwa ni silaha zao, panga, crossbow hizo ndio. Na huko Madina walikuwa wanaenda kama kupigana jihad ama walikuwa wanakwenda kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hijra. Mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapeleka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona? Sasa kufika kule yeye akalokuwa alikuwa ni milionea, mtu ana pesa nyingi sana na mamali na nini. Wale watu wa Maka wakamwambia, Suhail, wewe umekuja hapo ni maskini mtoto, na leo umekuwa ni milionea kutushinda hata sisi. Leo hii wataka kuenda hivi hivi tu, tutoke tu Maka hivi, bebe mali yako yote. Ubebe na farasi uende tu, bebe mali zote tukiangalia wewe waondoka tu. Hatutakubali Suhail, tunakupa masharti mawili, akamwambia. Masharti gani Suhail? Akamwambia, sikiza Suhail bin Rum. Sisi tunataka wewe uchague mbili. Ubaki hapa na mali yako, usimpate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubaki hapa. Ama ukimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, uende na mali yako uiachie hapa. Chagua hiyo mbili. Utabaki hapa na mali yako ama utampata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama umpate uache mali hapa uende wewe peke yako. Wewe utafanya nini kama wewe kweli unapenda pesa kweli? Unajua binadamu ni mtu anapenda pesa. Unaona? Yaani anapenda mali alikuwa njama, tunapenda pesa kuliko kiasi, tunapenda mali kupita kiasi. Sisi wanadamu. Haibuna mali alikuwa njama. Mtume anatuambia katika ile katika juzu amma, anatuambia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika juzu amma anatuambia sisi binadamu tunapenda mali kupita kiasi. Sasa utasema vipi? Basi wacha mali mimi nibebe nusu basi nimpelekee Mtume, alafu nyingine ambia hakuna, tutataka mali yote iachapo ondoke hivi vilivyokuja. Na hiyo nguo yako umevaa, kama una kanzu moja ondoke nayo kanzu moja. Akasema sawa, mimi nitaondoka nayo kanzu moja. Wasikia ndugu yangu, akasema mimi nitaondoka nayo kanzu moja. Wasikia ndugu yangu, akasema mimi nitaondoka nayo kanzu moja. Pale pale akaacha zile pesa zote, akawaachia wale makufara, akawaachia wale watu wa Maka. Akasema wale makureishi wa Maka, akawaachia hizo pesa. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, mtu alikuwa ni milionea, multi millionaire, ameacha mali yake yote, pesa ameacha, mamali zote ameziacha pale, sababu anamfuata Mtume Muhammad sallam na dini ya Uislamu. Unaona ndugu yangu Muislamu, basi yeye akatoka huko. Hana kipando, hata sio alibebwa lift ama alienda vipi na kipando gani nani msaidia. Kufika hapo Mtume Muhammad sallam watu wanakula tende. Mtume amekaa na masaba yake chini na yeye amepiga magoti wanakula tende. Wanamwona jamaa amekuja amechoka, anatembea hata kutembea hawezi atembea hivi. Anaanza tembea hivi, amechoka. Mtume Muhammad sallam anamwangalia hivi anacheka. Mtume Muhammad sallam aliposmile kidogo akasema, amefaulu, amefaulu. Suhail amefaulu, amefaulu. Suhail amefaulu. Aya imeshuka sababu yake. Sura gani hiyo? Aya imeshuka katika Qur'ani imeshuka. Juzu ya 19 hapo. Imesema kwa Suhail ni mtu ambaye yani amejitolea mali yake yote na anataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio atapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ameacha mali yake yote, ameenda kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu sampulio, mtu anaweza kubali kuacha mali yake yote. Abubakar bin Siddiq pia aliacha mali yake yote, akaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeacha nini uko nyumbani? Akaambia nimemwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Yeye alitoa kila kitu. Uthmani bin Affan alitoa nusu ya mali yake. Angalia ndugu yangu Waislamu. Sisi leo hii sisi tunashindwa hata kutoa shilingi hata 5000, mtu kutoa anashindwa. Kuipeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Ibilisi anamwambia tu, bwana wewe acha mimi, wewe kuwa utakuwa fakiri bwana, kitoto utakuwa maskini, utakuwa na pesa. Unaona anakaa na akataa kabisa ibilisi. Kwa sababu gani? Ashaii yeye anakubali, anaingia paka damu katika mishipa ya damu, anaingia ibilisi. Anaingia ndani ya mishipa ya damu ndugu yangu Waislamu. Lakini ukitaka kumshinda huyu ibilisi, yatakana wewe unaleta yeye atakaa. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim. Alafu katika kila baada ya swala al-fajr unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu mulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هيو ni muhimu sana sawa ndugu zangu waislamu kubali ndugu yangu sasa basi una swali lolote ndugu yangu kuniambia swali la mwisho ndugu yangu ni kuhusu pengine wale maskini ambao wako katika madrasa yako wanafunzi ambao sasa wanapitia changamoto za umaskini katika umaskini wetu wao wanapata msaada gani sasa nyingine kupata misaada kusaidika ndugu zetu waislamu ambao hawana uwezo maana nasikia kuna wanafunzi wengine huja madrasa wakiwa hawajakunywa hata chai asubuhi. Huwa wanasaidika vipi saa nyingine mali? Hapo inabidi sisi tunawasaidia kama tuna mateni tunawapa wanaenda wanakunywa kwa hoteli. Ama kama kuna mtu anajitolea kaja na chupa ya chai pale asubuhi tukanunua kama ni mkate tukawapa kwa kunywa. Yaani wanawasaidia lakini si sana hivyo kwa sababu watu sasa kila mtu anaangalia mashughuli mengine. Yaani kusema kweli misaada ni kidogo sana ambayo tunapata hapo. Si misaada mingi sana ndugu yangu. Na kuna mayatima kwenye madrasa yenu pengine? Mayatima yako ndugu zangu wako katika area hiyo mayatima ni wengi wako. Nao mayatima wanalala pale pale madrasa ama kuna wanasema plan wanapelekwa wanalala huko. Wanalala kwa Waislamu wema. Na wanakula huko huko. Huko wanakula wanalala huko huko hakuna shida wanapata kila kitu. Na mnawasaidia na mafunzo gani? Kama kuna mtu atajitolea atatusaidia itakuwa ni muhimu sana. Muislamu mmoja atatoa kitu chochote atatusaidia hata kama ni chakula hata kama nini. Itakuwa ni muhimu sana tuweza kuwapelekea mayatima ikawa ni yeye ndiye akapata katika fungu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataja hao watu wenye kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele pia atapata atapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia watu wake wote na jamii ya Muislamu wote Subhanahu wa Ta'ala ametuambia na ametupa uhaki si ati Mwenyezi Mungu anatuambia nunueni pepo kwa mali ambayo nimewapa mimi kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupele mali iwe ni neema useme alhamdulillah kuna watu walikuwa hawana mali na walikuwa wanatamani wana mali pia watoe sasa wengine lakini wengine hawana kama hiyo kama kuna siri zaka mtu anasimamisha watu kama 800 barabarani jua ni kali anasimamisha watu kama watu 200 katika barabara hiyo si vizuri hiyo kama unatesa ndugu zetu waislamu mtu anachomeka anajua na watoto wengine wana watoto watatu kwani nilipita pale dola pale dola pale mali kuna kampuni ya dola Mombasa ndio kana natoa nilikuwa napita pale siku moja nilikuwa natoka madrasa yangu napita na pale maana yake ni kushimanzi ya shimanzi mimi sasa nikawa napita naenda hivi nikashtuka nikaona watu wamepangishwa laini nauza kuna nini hapa naambiwa hapa kuna watu wameambiwa ngoja watapewa pesa shilingi 500 wamesimamishwa mpaka jioni saa 10 na hawakupewa hizo pesa na walienda kabila kupata pesa mpaka mamamu alikosa pesa futari wengine walienda hivyo hivyo tu mpaka mimi nilifanya kuona imani nikaenda nikasema kweli hiyo si mako hiyo si hiyo hiyo ni sadaka natoa na sadaka yenyewe ni shida natoa kusimamishwa tu kwa juu wala hiyo imeenda habara mantura mimi siwezi kusema kitu wala siwezi kusema kitu nikaonekana mimi ni mnafiki lakini ni makosa namna ya kusimamisha ndugu zetu masaa 8 na kuna pesa unawapa zaka ni unatoa mtu kesho pia anatoa zaka pia yeye. Sasa kesho pia anakwenda anaomba tena kesho. Zaka ni mnapatia mtu pia kesho anafanya biashara anatoa pia zaka kivyake. Ni kilo 2 na nusu au kilo 3 kasorobo ya mchele. Tena pishori si mchele hiyo aswazi. Unia mtu pishori hiyo ndo zaka. Sunu ile mtu loko linzi msijima mchele gani ya chini haifai hiyo. Unaona ndugu zangu zaka ni mchele mzuri ambao unakula wewe ndio pia mwenzako maskini yale. Hiyo ndo zaka. Na sana sana imesisitizwa ni chakula. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema tuhibali ma asema ahibba linasi ma tuhibbu linafsika unaona pendelea nafsi yako usipendelea watu lile unalopendelea wewe nafsi yako yaani ile nafsi yako inakupenda wewe pia watu wapende vile vile wewe unakula kuku pia mfanyikazi wako nyumbani ale kuku wewe unakula nyama mfanyikazi wako nyumbani ale kunyama wewe unakula samaki mfanyikazi wako ale samaki si mfanyikazi wako baadaye amekaa unamwambia fika simu hapo wewe usipikwa mchele wako hapo na makachumbari na ondoa piga sima wewe mama pata tomato moja na chumvi kula tomato hapo saga saga na chumvi kula tena ni ramadhani kuna samaki nyinyi mnakula masamaki nini hata spice moja samaki pia kumpatia ni thawabu kwa Allah utaki pia kutoa na ni uvivu ile chakula pia kulicha mtu ni thawabu kubwa kuliko kumpa mtu pesa ukipata mtu anakwambia mimi nina njaa kama unile chakula simpe pesa chukua ile pesa nenda kalipa kwa hoteli mwambie kula chakula yakitoka anakuwa alhamdulillah ameshiba kwa Mwenyezi Mungu akisema alhamdulillah unapata thawabu kubwa ndugu yangu Muislamu. Huyo pekee yake anaweza fanya ukaingia janna. Kama kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa ni malaya yeye, alikuwa anatembea katika kutembea kwake, akafika sehemu ya kisima. Na kazi yake ilikuwa ni usherati wa mama. Akifika kwa kisima anapata mungu anafanya ulimi hivi anatafuta tafuta maji kwa kisima. Akatoa viatu vyake vile vya kodonkodo. Unajua wanawake na zile vya kodonkodo. Ndio, ndio, ndio. Akazama katika kanisa akavuta ile maji akachukua na ile kodonkodo ile. Na yeye hali yake pia ni mbaya anataka maji ujue pia yeye. Sasa hali yake ilivyokuwa mbaya akampatia ile mbwa kwanza maji. She gave a dog water, imagine. Baada kumpatia ile mbwa maji.
Yule mbwa pale pale akaanza kama vile anaramba ile maji na ile viatu, akamchochete na mara ya pili akampa. Mbwa karamba tena wao akimaliza ile mwanamke na hapo paka kataro. Mwanamke baada kukata roho hapo kwa Mwenyezi Mungu akamchukua akamuingiza ndani ya janna tu. Mwenyezi Mungu akamchukua akamuingiza ndani ya janna. Unaona ndugu yangu Muislamu? Mwenyezi Mungu akamchukua akamuingiza ndani ya janna. Na mwanamke hajawahi kuswali hata siku moja ile roho yake tu kwa na imani kumpatia mbwa tu maji. Alikuwa ni Muislamu lakini alikuwa haswali. Lakini angalia Muislamu mema hayo kupeana kitu. Mtu anadharau hata kumnulia mtu mkate nusu au mkate mzima, mnulie mtu mtano na ugumu. Na pesa anazo mkono na maelfu ameshikilia mkononi, anamwambia 100 hizi tu hata shilingi 100 akampa mtu, anaona au nikimpa nini? Lakini kumbe ukimpatia kumbe pesa yako ndio inazidi ndio inakuwa na baraka. Unaona ndugu yangu Muislamu, pesa inazidi kuwa na baraka ndugu yangu. Unaona? Kweli kweli. Nakubali ndugu yangu. Na unawaambia nini sasa Waislamu katika neno lako la mwisho? Neno langu la mwisho ni tusaidiane juu ya kuipeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Mimi sina mengi. Qur'ani haikuishi. Nikianza leo hata sura moja hatuwezi kuimaliza hata leo. Qur'ani ni ndefu na iko na mambo mengi ndani. Na hii Qur'ani yetu ndio iko na sheria. Na hii Qur'ani yetu ndio iko na tauhid. Na hii Qur'ani yetu iko na nini ndani? Iko na dua. Hii Qur'ani yetu iko na dhikri ndugu yangu Muislamu. Unaona? Hii Qur'ani yetu iko na qaswas. Unaona qaswas ni zile visa vya manabii wa zamani. Qur'ani yetu iko na kama mambo sita, mambo saba. Unaona ndugu yangu Muislamu, lakini sisi tumeisahau hii Qur'ani na ndio hii ndio mwongozo na tutusaidia kesho. Tusomeni kama tulikuwa tukisoma wakati wa Ramadhani ndugu yangu Muislamu, tusisahau hii Qur'ani. Turudini kwa dini ya Mwenyezi Mungu. Unaona kisawasawa kafuatani. Mwenyezi Mungu paka pale ameka ya kuvuta kafa tani kisawa sawa. Msiende hivi left kushoto, mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Una swali leo kesho swali. Una swali adhuhuri saa 10 swali. Maana kwa swalatul wusta Mungu amesema swalatul wusta, swala ya alasiri ni muhimu na swalatul fajri. Hizo ni swala muhimu sana na isha swalatul wusta. Wusta swala ya katikati hapo ndio swalatul asri. Hebu angalia asri ndio kuna football hapo. Asri ndio kuna Champions League sio finali. Hiyo asri ndio kuna boli sio champion itwaje Premier League. Hiyo asri ndio kuna sio watu wanaenda wapi asri. Hiyo saa 10 ndio kuna mashughuli mingi. Hiyo saa 10 ndio kuna majam sio kama barabara huko hapo ndio nataka leo ndio kumswali Mwenyezi Mungu, lakini watu mtu anagafilika hizo atakwenda msikitini. Niambie ndio swala muhimu sana, swala tul asri, ndio swala tul isha na swala tul fajri. Hizo ndio swala muhimu sana, lakini ndugu zangu Waislamu turudini kwa Allah. Ningewaambia sisi sote jamii ya muslimini na muslimati na muumini na muuminati, sina mengi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana qul lana wa li ikhwanina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ya muqallib qulubi thabbit qulubana ala dinika. Ya musarrif qulub sarrif qulubana ala dinika. Allahumma la taj'al dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la maridan illa شفيتا ولا دينا الا قضيتا ولا حواري في الحواري الدنيا الا نصرته ويقضه يا رب العالمين. ولا ميتا الا رحمتا يا اول الاولين يا اخر الاخرين يا ارحم المساكين يا ذا القوه المتين يا ارحمني وارحم جميع المسلمين والمسلمات. اللهم انا نستغفرك ونستودك بدياننا واهلنا واموالنا واولادنا وكل شيء اعطيتنا. اللهم انك نفيك في جوارك وبارزك وبامانك وبارزك من كل شيطان مريض وجبار العنيد وبن عين وايد حسد وايد سحر وايد اذى وايد حقد وايد شر كل ذي شر على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافيه والسلام والحقنا بالتقوى والاستقامه وعلم مجيبات ندامه في الحال والمال انك سميع الدعاء. ربنا اتنا الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. وادخلنا الجنة آمنين. وتوفنا المسلمين. ولحقنا بالصالحين. اللهم اغفر كل المؤمنين والمؤمنات. والمسلمين والمسلمات. الحياء منهم والأموات. إنك السميع الكريم مجيب دعواتي. ويا قاضي الحاجات. برحمتك أرحم الراحمين بفرج المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب عزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين.